Basi wakati huu bila kuchelewa nitamkaribisha mwimbaji wa injili Rose Muhando aweze kuingia madhabahuni, aweze kuimba. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Simama pale ulipo, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Barikiwe sana. God bless you. Amen. Mungu akupe baraka. Amen. Chukua mic. Amen. Hallelujah. Hallelujah tena. Amina sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi siku ya leo kukanyaga katika hii madhabahu ya upako. Mara zote hatujawahi kanyaga hapa, lakini mtumishi wa Mungu tumekuwa tukiangalia kwenye TV na mahali pengine. Leo baba yangu nimefurahi sana na ninaamini miguu yangu hii, acha nivue viatu vyangu nikanyaga na miguu yangu. Ninamwamini Mungu. Ninamwamini Mungu wako. Ninamwamini Mungu unayomtumikia. Ninaamini kile Bwana alichoweka ndani yako kabisa. Hebu kati ya wale uliowafanya kuwa watoto wako na mimi niweke hapo. May I be some among them as well. Hallelujah. Hallelujah. Yani hakuna siku nimewahi kufurahi nikasema kote nimekanyaga na mahali pale nitakanyaga lini, lakini Bwana amenipa kibali nimekanyaga hapa. Ukweli hata binti yangu hakuna mtu anajua, alikuja hapa hata umjui, lakini alifanya mitihani yake chuo cha sheria na amefaulu vizuri sana. Mungu akubariki sana sana sana. Asante.